Alafu sasa nataka ukaribie and then tufuate nini. Kama hii side sasa. Karibia kuja hii side, kuja hii side. Siende pass. Ndio nataka uchukue sasa hii side nyuma yake. Si nataka kuja hapo. Kuja hapo. Hata ingekuwa umepause. Sasa. Kimenya kama kudi. Go direct through hizi. Hiyo akili unnecessary none yote. Ulikuwa unafaa kuwa umepause. Ni moto. Sasa unaona sasa nasema unafaa ukume post. Unaona sasa hapa ndio mzuri. Hebu kata hiyo.